Huh? You cannot kill me. I cannot kill you. Yes. Who are you? I am a... Who are you? When I none... am Cynthia. Cynthia. Yes. Unafanya nini hapa? Cynthia. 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 Wafanya nini hapa? Ha? Ujui? Unakaa wapi? Wapi? Cynthia. Unakaa wapi? Mtoni. Mtoni. Huyu unamtumia kwa kienja gani? Unafanya nini hapa? Ha? Toka! Toka! Nina kuua Cynthia. Unanijua? Unanijua? Mimi ni nani? Unaitwa Gillack. Ha? Unaitwa Gillack, brother. Mimi ni nani? Unaitwa Gillack. Anasema nini? Na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Asnas. Na uwezi kunijua. Mimi nitakupiga. Sasa nimekupa dakika mbili utoke ndani ya huyo binti. Sitatoka, nimesema. Haya. Sitatoka. Hebu simama. Huduma ni ngumu. Huduma ni ngumu. Unanijua? Mimi ni nani? Aya. Mwache. Ninakuua. Ninakupiga na radi ya damu Yesu Kristo. Choreka! Fire! Kila madhabahu yame. Out! Out! Yero yame. Fire! Fire! Choreka! Choreka! Out! Everywhere! Kila mali. Moto! Moto! Iwake! Moto! Iwake! Moto! Iwake! Choreka! Fire over the body! In the name of Jesus! Die! Ha? Nimekuweza! Mimi ni mgumu! Pokea ukombozi! Mnatumwa na mna nguvu. Mwambie aliye kutuma una nguvu. Hebu simama. Unaitwa nani? Njoo. Ufungue miguu. Sasa ni mtoto mzuri sana. Fungua hiyo miguu ya chini. Unaitwa nani? Ha? Na Cynthia ni nani? Unasema umenambia unaitwa Cynthia. Na umesema utaniua, unajua? Umenambia utaniua. Nani alikuwa anaongea ndani yako? Anaitwa Cynthia. Alikuwa anaongea. Anasema atakuniua. Kwa nini? Ha? Aniambia nikuje nikuue. Cynthia, alisema uje unioe. Ha? Ulikuwa atakutumia njia gani? Njia gani ya kunioa? Aniambia, nitafanya hivi. Nikuje kwa mkono nikupige uanguke ukufe. Ufanye hivi.
Baba, hizi vitu unazima ndio unatumia. Tumeni zimeni hizo vitu zote. Zimeni. Usitaki kusumbuliwa na vyombo. Zima zote. Alikwambia utufanye nini? Nikuje nishike hivi kitu iko na sahani kuje iko inapiga nini? Sahani. Sahani. Yenye inawaka ni kupiga ukufe. Hiyo sahani yenye inawaka. Ilikuwa natoka wapi? Sijui, aliniambia nitafanya hivi kuje. Basi ulifanya hivyo ikaja? Hapana. Mbona hukufanya hiyo sahani ambayo inawaka moto ifike? Uliniweza. Alikwambia saa zile ulikuwa nakuja hapa kanisani ama saa ngapi? Aliniambia kutoka usiku ati nitakuja hapa kanisani nikuue. Amekwambia ukifika hapa ufanye hivi alafu sahani ambayo inawaka moto itakuja. Nikupiga ukufe. Unapigaje? Aliniambia nitakupiga hivi uanguke ukufe. Hii new life inawafanya nini? Inamkosa nini Cynthia? Inamfanya nini? Mimi sijui. Cynthia anakaa wapi? Anakaa kwa mtoni. Wao unampata huko? Ah. Unaenda saa ngapi? Usiku. Ha? Usiku. Unaenda usiku? Mamako anajua unaenda? Hapana. Hakuna mwenye anajua? Hapana, hata mamangu ajui. Ukienda huko usiku mnakula nini? Una chakula mnakula? Hapana. Wakina nani wanakaa huko mtoni? Nisi na kuna watoto wengi. Cynthia. Na tena kuna msichana mwingine wetu anaitwa Wilta na yeye anakaanga huko. Anaitwa nani? Wilta. Date. Ako hapa kanisani sasa? Hapana, alikataa kukuja. Alikataa kukuja hapa? Lakini mtoni anaenda. Hata mamangu tunaendanga na yeye. Na mamangu. Mamako. Naenda na mamako mtoni. Mamako yuko hapa? Yuko hapa ndani. Yuko hapa? Nenda umlete. Nenda umlete. I need the two picture of two people, not one person. Mamako amepewa kazi gani? Please ask us, tokeni. Ketina kule nyuma. Mamako amepewa kazi gani huko mtoni? Mimi sijui. Nina mwananga kwa usiku. Unamwona mtoni? Sasa mimi nikifanya nini huko mtoni? Mimi sijui. Unamwona mama mtoni? Niambia ati mamangu ndio ule huko. Nikaenda kuenda huko
nikapata yuko huko. Cynthia alikwambia kwamba mamako ndio yule pale. Ulipenda kumwangalia au kumpata? Sazile nimekuombea hapa. Umeona Cynthia? Hapana. Hajakuja? Hapana. Mbona hakuja kukusaidia? Sazile ulianza kunichapa. Sazile nilianza? Ulianza kuniua alisema. Hata wewe utamuua katoroka. Alisema? Ati hata yeye utamuua katoroka. Kwa hivyo mulikuwa na yeye pamoja? Hapana, mimi nilimuona. Ulimuona akija karibu na wewe? Lakini sikumuona hapa ndani. Akasema hata yeye nitamuoa akatoroka. Akakuacha peke yako? Sasa unamuona? Hapana. Sura ya huyu inaweza tumika huko mtoni na ajui. Yeye anajua analala kwa nyumba hajaenda mtoni. Lakini amekamatwa spiritually, sura yake iko mtoni. Ni sawa huyu akiwa mchawi anaweza tumia sura ya huyu. Sasa huyu anaitwa mchawi na sura yake ndio huyu mchawi amechukua. Akipiga mlango ya mtu wanaona sura ya huyu, sio yeye. Watu watainuka mpaka watamchoma huyu ni mchawi. Lakini anayetumia sura yake ni nani? Ukisikia mtu anapinga new life hapo nje, mwambie wewe ndio shetani. Amen. Because huyu mtoto tukimwacha hivi anaweza soma kweli? Mimi sijakula tangu jana. Ningechoka ningeacha hii kazi. Ha? Na hata kuna mjana mwingine tuko na yeye, tushuhude tunaketi na yeye. Ananiambia ati siwezi pita mtihani, hata nijaribu kupita siwezi. Kwa hivyo mimi nasema leo unaenda kupita mtihani. Bwana Yesu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, nimemfunika huyu mtoto kwa damu yako. Nimemchovya kwa damu yako. Kinachompiga kipigwe haraka in the name of Jesus. Pokea ukombozi, my daughter. Nenda uishi maisha yako. In Jesus name. Acha. Sura yako inayotumika mtoni, hiyo sura itoke mtoni haraka. Pokea ukombozi. Mwache chini.